Tumia Bima Pub kwa kupiga *150*51 au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pub kwenda namba 0764166066 ujipatie bima. Bima Pub, urahisi wa maisha. Kwanza nataka niwashukuru, niwakaribishe hapa ndio Chamwino. Kwa sasa hivi ndio tuseme kwa sasa ndio makao makuu ya serikali ya Tanzania na ndio ikulu ya Tanzania. Mtaona majengo hayo karibu hapa, lakini sehemu yote ni kwa kweli ni sehemu ya ikulu. Mimi kilicho nifanya niingie kwenye mashamba sio kama niliingia kana kwamba ni mtu labda anataka kuchuma au nini. Niliingiza kwa sababu ndio hali. Mimi nimezaliwa na mkulima, nimekulia kwenye wakulima. Kwa hiyo na mimi mwenyewe pamoja na kupata cheo serikalini na wapi, lakini pia nilijitahidi sana kuona kwamba ninaendeleza ajira ya babu, ajira ambayo tumewekewa, na ndio kazi ambayo kila Mgogo anatakiwa ajue, kilimo na ufugaji. Na kwa hizi siku 2-3 nimekuwa ninajaribu kuwaonyesha zile sehemu za kilimo. Bahati mbaya sikuweza kuwafikisha mahali ambapo nafuga, lakini mimi bado nafuga kienyeji. Sio kisasa kwamba ngombe wako wakwangu ni kundi wanakula na kuchunga kama wanavyochunga wa wengine. Sasa katika kilimo hapa Chamwino nimejitahidi kwa mambo makubwa mawili. Kwanza kulima alizeti. Kama nilivyosema, alizeti ni zao la biashara. Na alizeti inastamili ukame. Na kama mlivyoona, nilijaribu kuonyesha mifano. Jana tulikuwa kule Mkoka, mliona alizeti mashamba yangu. Na kwa hiyo hata hapa utaona nina alizeti hapo, nina alizeti hapa. Lakini pia kwa sababu ya hapa ni watu wengi, nilitaka kuonyesha sana kilimo cha mtama. Utaona nina shamba hapa karibu sana na ikulu, lakini nina shamba kule la eka 5 Chinangali, ambayo ni kama kilomita 5 kutoka hapa. Nia yangu ilikuwa ni kuwaonyesha wenyeji wenzangu kwamba kilimo cha mtama, na mtama mbegu iwe umepewa mbegu inayostahimili ukame. Umeona hapa tumepita, tumekuta mahindi yamekauka, lakini mtama utafikiri kila siku asubuhi kuna mtu anamwagilia maji. Sasa hii inaonyesha kwamba mtama ni zao linalostahimili ukame, kwa hiyo linaweza kustawi vizuri Dodoma. Lakini kama nilivyosema jana, unahitaji vitu vitatu muhimu. Unahitaji mbegu nzuri, unahitaji maji, unahitaji ardhi. Sasa hapa Chamwino tunavyo hivyo vyote. Ingawaje sasa hapa bado tunategemea mvua. Hapa Chamwino bado tunategemea mvua. Lakini mtaona kule Chinangali tulikokuwa alikofungua rais wetu, kule sasa tunategemea umwagiliaji. Umwagiliaji una sehemu yake. Kama alivyosema rais jana na ilikuwa juzi, alivyosema juzi kwamba kilimo cha umwagiliaji ni cha hakika, na kweli ni cha hakika. Kwa hiyo sasa kule tumelima zabibu, kilimo cha hakika, na mashamba yanaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi mimi nimejikita kwenye kilimo, kwa sababu kama unavyoona katika umri namna hii unaweza kufanya nini tena zaidi hapo? Kwa hiyo unakaa unangoja alizeti uvune, unakaa unangoja mtama uive uvune, basi maisha yanakwenda. Nimejikita katika mazao hayo kwa sababu kiutaalamu na wataalamu wametuambia. Na baada ya kuyalima tumeona kwamba ni kweli. Kwa mfano, nianze na zabibu. Zabibu ni zao la biashara. Kwanza katika Afrika nzima hakuna mahali, tuseme duniani, hakuna mahali, ni mahali pamoja tu Bulgaria ambapo zabibu zinazaa mara mbili, wanavuna mara mbili. Sasa hapa Dodoma unavuna mara mbili na kwa bila matatizo yoyote. Hapa tunavuna mwezi wa tatu, baadaye mwezi wa nne tunafanya pruning, mwezi wa tisa tunavuna tena. Na kama nilivyosema ni zao la biashara. Na kwa kuwa linaonekana linastawi vizuri Dodoma na kwamba unaweza ukalima mara mbili ukapata mazao mara mbili kwa mwaka, basi ni muhimu kwamba zabibu zilimwe. Na pia nimekwisha eleza juu ya alizeti na juu ya mtama kwamba ni vizuri. Mahindi tungewaachia wenzetu wa Mbeya, Iringa, Ruvuma, Rukwa, hawa ndio sehemu zao na mvua yao na ardhi yao inastahili mahindi. Hapana, mimi ningesema vijana kwanza ungeangalia wakati mnaondoka. Nadhani uliona pale njiani kijiji kama kijiji cha Chinangali na kijiji cha Mwegamire. Utaona pale nyumba ni za kisasa tena nzuri sana, lakini zote zile zimetokana na kilimo cha zabibu. Sasa mimi nasema kwa vijana, badala ya wengine wao kuhangaika wanashinda mjini mitaani kutafuta kazi, waende kwenye kilimo. Huko ndiko kuna uhakika, unatoka jasho utavuna jasho lako. Kwa vijana katika sekta ya kilimo, kwanza wanahitaji kuwekwa pamoja. Wakisha kuwekwa pamoja, uongozi. Lakini katika uongozi ule tuwe na lengo. Lengo letu liwe nini? Lengo letu liwe kufanya kazi yenye tija. Na kufanya kazi yenye tija, na hasa kwa vijana, kama watashirikiana pamoja, kwa kweli wataona uzuri wa mazao ya iwa wa juhudi za wao kushirikiana. Sasa kwa hawa waliopelekwa 800 ambao juzi Rais alisema wanapelekwa kwenye kilimo na wamepewa shamba na karibu kila kitu kipo, kama lile shamba maji yapo, kwa hiyo watafanya irrigation. Na tuje baada ya miaka 2-3 nina hakika tutakuta vijana wale wako hali nzuri zaidi kuliko walivyo wenzao ambao bado wanarandaranda vijijini na mijini. Kwenye sekta ya kilimo kuna changamoto zifuatazo. Kwanza, changamoto ya kwanza ni ardhi. Sasa mara nyingi hata sisi huku tunalima tu, lakini tukitaka kulima kiutaalamu zaidi ingekuwa kwanza ni kwa mfano shamba langu hili, wataalamu wangekuja wakachukua ile ardhi wakaipima, wakaona ni vitu gani vinahitajika na vipi havihitajiki. Alafu baada ya hapo changamoto ya kujua ardhi yako ina upungufu wa nini. Changamoto ya pili ni mbegu. Na changamoto ya tatu ya mwisho ni maji. Sasa kama nilivyosema Dodoma kweli ni kame, lakini vijana kule wanalima zabibu. Na watalima kwa kutumia umwagiliaji. Umwagiliaji Dodoma utastawi kwa sababu wataalamu wanasema maji ya Dodoma yako chini ya ardhi. Na kwa kweli tumeona, mtaona hata humu njiani mkipita, watu wamechimba visima, wamepata maji na wanafanya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo, kwa pande wa serikali, ningeomba serikali ituwekee miundombinu kama mabarabara, itusaidie kuchimba visima, itusaidie kusambaza maji. Sasa baada ya hapo, sisi tuonyeshe juhudi ya kutumia hizo nyenzo na mbinu za kisasa kuweza kuona kwamba tunafanikiwa.